mali. In the meantime, you bambia watu wako wa subscribe. Hey, watu wako ni wanaoma. Yeah, kwanza hizi video utaipost. Hey. Guys, this video inaenda kwa YouTube channel ya Eddie. Mm-hmm. Go there and subscribe, watch and share. Mm. Hey, watu wako ni wanaoma. Wamefanya mambo. Idiota anatupigia simu. Useful idiot. Ulikuwa umemtext. Pana. Wacha tutaangalia. Hata tumemuongea. Kwanza najua tumemuongea like a few yani, minutes. Tunashare wenye tunasinganyanga na tukoro. Hi guys, how are you? Hope you are good. Nimeunda nyele na ka smart na ka karembo, ni makeup tu imekosa. Mhm. Na hadi hapa amevaa miwani. Yes. Si hadi ni mgonjwa wa macho. Hiyo ni ya urembo. Ya usingizi, ni usingizi. Yeah. Macho zinakaa nini? Hiyo ni ya handsome, so we are going somewhere to meet somebody special. Mhm. Huenda ni shemeji yenu. Huenda. Ukiwaambia hivyo bara wataanza kusema. Wataanza siasa. Wewe waambie tu ukweli. Uwenda ni shemeji yenu. Leo naenda kukutana na mtu. Unaona tunaenda kwa Lavington, ma Westland, ma Parklands. Mm. I'm going to meet somebody. Mhm. Sasa niende kwanza lips yangu ikuwe slipper. Ndio nikimpea kimunju iteleze. Yeah, we are going to meet one of my best friend. Mtamuona, najua mnamjua, apendangi maneno, he's a big famous in Kenya. Superstar. Ada yesi famous, ye ni superstar. Mm. FM alichukua kitambo, sasa ye ni superstar. Mm. We are waiting to look, to found him out. Yani tunaenda kumtafuta. Mm. Na ameokoka, Yesu ni Bwana, ameutumikia Mungu tangu azaliwe. Yes. Ni kijana mwenye kwa industry amebaki kama the gospel artist peke yake. Mm. Umesema wengine. Hao wengine akina Willy Paul walianza na roho akamfika kwa mwili wakagwama hapo. Baki akaanza na roho. Akafika kwa mwili akaacha akapatana na Diana akasema acha nibaki kwa mwili. Diana akamwambia kuja kidogo, kuja Diana kidogo. Diana akamwambia my son, kuja kidogo. Kuja nikuonyeshe dunia kidogo. Kuja nikuonyeshe dunia kidogo. Na akaenda akabaki kwa dunia. Lakini bahati ile siku tu alikubali. Mm. Alikubali hivi akavaa dress. Siku tu alianza kuita mdodo wa Diana. Ah. Hadi Calligraph Jones akamwimbia wimbo. Mm. Kukuwa mcelebrity Kenya ni kujitolea. Yes. Nani bahati alianza kama mtoto wa Mungu akamaliza kama mtoto wa Diana. Lakini wewe unakumbuka bahati wa kitambo wewe. Yule mwenye alikuwa anaimbanga alafu anakaa chini. Ninakuimbia mama bahati yangu kwako mama kutoka kwa Maulana. Ah, lelelele. Alafu unaona ngoma zake zote zilikuwa za huruma analia. Analia. Lakini saa hii nakwambia mapenzi. Ndio nakwambia kuna relationship ikiingia hivi. Guardian angel. Ngoje ndishike kole yake. Wewe hata amepiga guys so ni superstar ametoka kupiga kuuliza superstar ndiye ametoka kupiga kuuliza tumefika wapi. Mm. Tutafika hapo utasikia kuna changamoto utokea katika safari ya wokovu ila matendo yako yanatendeka kwa wema. Lakini waache hiyo. Tunaimba sasa hivi ngine ndani na dunia. Gadi. Pressure ya social media ni noma. Inafanya nini? Imevunjia watu maboma. Imekosesha wengi amani. Mungu tuomba utone huruma. Pressure ya social you guys now do V8 wafungu wengi kio tu wasalami. NTX. Oh, si lakini V8. Hapana. Oh, la difference bana. Kwanza difference kwanza ya bei. Kwanza nikuulize kati ya TXL na TX na V8 tofauti ni? V8 sasa ndio high end sasa. Lakini shape ni moja. Hata shape si. Okay, kama wewe ni mgeni kwa magari ndo zinakaa the same but ukiangalia kama unazijua unaweza tell difference. Ni kama tu mwanaume mgeni Nairobi hawezi jua tofauti ya Mbare ya Tuisha na Verasidika. Na wewe. Unajua mimi mziko kwa hiyo leo nyuma nyuma tua. Oh, umesema. Akiangalia hizo magari na nyuma hawezi jua tofauti ya Verasidika. Mbare na Tuisha. Ni ndio mama yao kwao wote. Mimi sasa kitu nimebeba ni ofala. Sasa si hiyo ndio wanapenda. So guys, you are going somewhere to meet somebody. Mbona unalenga history? Wezi niweka kwa group ya kina Trisha yao. Mi hata hapo, siwezi enda kutoa idea. Hao ni watu wenye wako na miokoto. Mm-hmm. Hii sina miokoto ya nyuma. Unamaanisha miokoto, lakini hapa. Aya, hapo najaribu kidogo. Hapo utafika. Sana, tumbili si asema ati suspect ya kuna pesa na ana mbele wala nyuma. Lakini pia nyinyi mnaambiana aje mkweli. Ule mwambia aje. Akana strong na alipigwa na baby.
hiyo kitu ililiokota. Yeye aliniambia ati mimi niko napatikana weekly na zina show. Hiyo kitu ililiokota. Yeye amebimama. Iliniokota. Hatufai kuwa tunachekea violence lakini but, if it's funny it's funny bwana. But tumbili za vibe bwana. If it's funny it's funny. Na kani utafutako tumbili, tukiingia town tumtafuta. Unajua tumbili town anapatikananga. Anashindanga town. Anashindanga town na kale kagari kake ka red flag. Wanapatananga na demu yake town. Anapigana Jackie huko. Na tumbili na Jackie ama wana nyumba. Ama mapenzi yao ni ya town. Lakini kama tu kama tumbili amependwa nyota yangu ya mapenzi tanga. Eh nyota yangu ya mapenzi tanga. Acha nikwambie hadi umeona vile nilipost nikasema hako tu unaweza change. Hata ni kama tunakuuliza wewe unaweza change kanisa je relationship. Kila mtu anasema ni Omara nataka nivae kanzu. Unakumbuka nikikuuliza hiyo swali umeona umeamua kupost kitu kama hiyo? Si nilipost kuuliza tu watu nini? Wakasema aje? Wakasema Omara gani change. Kwanza komenti ya kwanza hapo ilikuwa Omari anataka kukuoa, si ndio? Yeah, Omari anataka kukuoa, si ndio? Omari yawa si vile mnafikiria. Wanateza huyo mtoto wa wenyewe. Omari mwenyewe ni muoga. Mtu mzee. Mzee ni mzungumzee. Hebu tungempigia ufinjo. Sijui ati mzungumzee. Anafanya zoezi? Hapana, ni kama anakimbia mahali. Alafu jam ya Nairobi na labda mahali anaenda ni hapa akashuka ingie huko mguu. Lakini si mzee sana. Unataka aje? Unajua hii story ya mzungu miongelelea sana hadi sasa nimeanza kuona ni kama uko serious. I'll get married to a mzungu. You want but a mzungu? Young, yeah. You want a young mzungu? Wazungu wanapenda ngo sana nyana. Sasa unataka Waluya waende wapi? Waluya, at least wakuje Nairobi tujenge nje. Unataka kufanya foreign exchange. Forex ya ukweli. Yes. I'll get married to a mzungu from US. And we will wed. Uko very very specific unataka wa US. Naweza kuwa nimeangania kwa mjaluo kumbe nyota yangu iko US. Kumbe kuna mzungu ameningojea Washington na mimi niko Bondo. Haya. Wewe endelea kusema vitu. Umesema mzungu it is. It is a must. Sasa utakuwa unawapigia mashena aje. Unajua ukielewa na mzungu na mwanamke. My lord, I want a baby high five. Kama tako hiyo, kama tako hiyo. Unajua sasa itabidi tu imagine na wewe. Mimi na Eri ni Google umbea. Siwezi nyamaza. Upige umbea na kizungu hata sio tamu. Siwezi nyamaza. Mimi na bwana wangu mataniwa. Anyway, mimi hata sitaki mzungu. Mimi nataka for now. Nataka tu mwanaume wote mwenye ako soko. Tutoane soko. Miaka yangu inaenda. You're still young. Mimi niko soko. Hiyo ndio utakaa child abuse. Unajua saa hizi tukishikwa utaulizwa birth certificate si ID. Sasa nataka mwanaume mwenye ako 30 and above. Thinking capacity yake iko very high. Okay. Mshahara iko juu kidogo. Ndio mzungu mzee. Amerudi. Ndio mzungu amerudi kwa gari. Hawa ni watalii. Unajua kuna mzungu nishaipatana naye Kayole. Lakini unajua wazungu kwa ngao funny. Unaweza pata tu ameshuka akasema let me go see what's happening, it looks adventurous, yes, let me go check out what the problem is. To hiyo charge yake inakutesa. Sio ni shiki iko sawa na moto iko sawa. Haiko sawa yawa. Na haka kayawa uonangi ni kama umekatumia zana yawa. Sitangu shahidi eti mtu kajifuna subscribe yake. Sasa hivi kuna kijalo kwa akili sijui ni kiwacho ndapigwa na nani. Sijui kijaka ndapiga na Simba Boy. Na dedi mkizio na kiramu kizio hata matoke. Alafu anakuacha. Unashangaa sasa hiki kizio yote nipeleke wapi? Guys, ushaipenda mtu mpaka unashika tribe yake. Lakini yenyewe ukishika ukidate mtu naye hadi akufunze kikisi na uishike, au yeye akikuacha mpeleke kotini. Hata mimi sasa ni hivyo. Sasa mimi mtu kitontongoza anishike tribe yako kiniacha kesi kotini. Enda kotini. Siwezi ngangana kutogram masomo nikuja ni kiramu lugha yako na ni wapi? Wewe unajua kukishika kikisi yenyewe hiyo ni kazi. Kushika kukram kikisi. Wewe lakini acha nikuambie nilienda kikisi ni karia na hizo sana kikisi wako nani? Wako na nini? Wamebeba si ufala. Nyashi. Ni kweli. Eh, ni ile tu anajerere ya kutangaza. I think ni kaugonjwa ka huko Nyanza. Kikisi wasichana wamebeba wa. Ama vile mko kamaona ama ni vile mko karibu na Nyanza. Huyu jamaa anataka. Ah, anaingia tu. Hao watu wa Spomedro ya. Yaani hadi haogopi maaskari na vile ni wengi wamesimama hapa. Nao anaingianga tu. Ni kama tu vile wasichana waogopingi mabibi wa married men wanaingia tu. Yaani wewe kila kitu lazima tu ulete. Ulete tu mambo yako tu ifix hapo. Yes.
Wewe unajua mwenye tunaenda kuona sasa hili kwa tunapiga story. Nataka nipige story ya maandiko. Tunaongelelea. Na Mungu akamwambia Musa. Fashion. Na Mungu akamwambia Musa una nini? Musa akasema na fimbo. Fimbo gani? Na fimbo fupi. Acha nikwambie sasa, acha nipige story. Unaona huyo jamaa mwenye tunaenda kuona? Huyo jamaa nilikuanga ukiuliza mabeshte zangu wale wenye sasa tukiwa kampu. Jamani nilikwanga yani nampenda before aomoke time alikwanga ame amechapa amechapa alikwanga na ngoma yake fulani ilikuwa inaelewa adite ngoma yake adite alimba kama ameshaomoka ngoma yake ya kitambo enda muitafute inaitwa usikonde hata kidogo yes alikuwa anaimba ngoma fulani akiwa anaongelea story yake akiwa street kid. Alikuwa anasema nakumbuka when I used to be from the streets Jivanji kama chokora mapipa watu walinichika na eh hiyo ngoma ilikuwa ina ni bless amen. Sasa hiyo time ndo nilianza kuwa fan wake alafu nikafuatilia hapo sasa nikakuwa alafu unaona venye alishindanga groove awards yake ya kwanza hadi nilimpostingi Instagram bana. Mtumishi wa Mungu. Nilimpostingi IG. Ukienda Instagram yangu uko chini chini utapata hapo nimepost yani hadi nimecaption. Hiyo ni before sharati. Before sharati kuingia uache uanze kupenda sana. Hadi nimecaption hapo nasema manzi I'm super happy that huyu jamaa finally ameshinda Groove Awards. Alafu najua time Groove Awards ilikuwa huge. Yes. We. Na apparently manzi imagine tumemanage tukumbichi. Sasa mbona wewe uko wazazi kwa hii story? Wazazi. Why apparently? Mbona hapo mzee? Mbona jezi wanatumia wazazi vibaya? Why? Why between this story wazazi wapite? Wazema nimeingiza tu apparently yani. Yes. Apparently tumemeet naye tu once. So this is the second time tunaenda kumeet. The first time tulimeet ilikuwa kwa gig. Oh, ya pili ukameet naye kwa ngoma yako. Kuna vitu vingine kwa maisha yako ni ya kunyamaza. Yes. Hivyo sasa. So leo ndo tunaenda kumeet tena. Tulipatana na St. Paul's University. Yes. Alafu mse anapiganga onyesho. Umemwona akiperform live? No. Ah, yes. Lakini anakuwa marsavi lakini pepo ya sharati ilitoka. Wewe huyo ni bwana ya mtu. Pepo ya sharati ilitoka aki before God. Huyo ni bwana ya mtu. Lakini ni mali. Focus. Ni mali. Alafu unajua anaimba gospel. So wacha tuende hivyo tumpate. Tuko almost tuko mbali. In the meantime, nimeambia watu wako wa subscribe. Watu wako ni wanaoma. Kwanza hizi video utaipost. Guys, this video inaenda kwa YouTube channel ya Eddie. Go there and subscribe, watch and share. Watu wako ni wanaoma, wamefanya mambo. Idiot anatupigia simu. Useful idiot. Ulikuwa umemtext? Hapana. Acha tuta. Hata tumemuongea. Kwanza unajua tumemuongea like a few minutes. Yaani tunashanga wenyewe tunasinganyanga na tukoo. Lakini hata hivyo mbona tunaongelea calligraph watu call? Hapa saya kwa mall asiki simu. Saya kwa mall bana. Guys, don't forget to watch and subscribe this video kwa MC Eddie. Thank you so much for supporting him. Very nice. Be blessed. Bye. We. Hello kwa baba. Kwani? Good. Yes. My sister unapiga? Karibu nizunguke nikakumbuka ni mtumishi wa Mungu. Karibu. Karibu nizikwenda nikakumbuka niko kwa mtumishi wa Mungu. Karibu. Oh, leo my first time. Oh. Wes. Good smart. Thank you. Leo niko ni wewe kama mshirika. Na mimi mwingine nje yangu. Hakuna hata gari ina wasiwasi juku tuwezi ibiwa. Huko maybe tu ibiwa idea. Hata unaweza. Wewe sinishi kwa hiyo ofisi hii bora nikae kare. Kuna karumu tu ni mnipero mmoja. Kuna rumu zina. Njobi yange tu kare. Yari kwa nafani. Huku ni kumetulia ya wa. Haka mena gano isi yetu.